Yule jina la Gwakisi amenipa mama yangu. Anaambia popote napokwenda. Eh. Nijitambulishe. Gwakisa Mwakio. Asa leo kijidai hivi mpaka jia kusumbua mambo ya kodi kodi. Unamalizana. Ukifika kule mwanangu naomba utulie. Na uende ukafanye kile ambacho kimekupeleka kule. Sio uende kule kile sababu wai. Watu watakuchukulia chizi mwanangu. Yule mgambo. Eh, mama mwangu. Mbona mjua? Ende. Kaja kwa utanumizi ya mwanangu. Lenini wangazaka na mashaka, isimchako zintembuise. Wangare mkubuka mipombe serikali, tasa nikampokere njomba kwangu. Sasa nasema hivi, wizi wote utakao tokea humu ndani, utawajibika. Uliya basi.